Il a l'école juste. Il a Ah!
Thank you.
Sandra,
Mimi hapa na samba. Ready kona? Samba ready kwa nje. Tukatiwa ready. Kijiti kinafanana. Ready toka hiyo mkeka. Haiwe ina fanani. Ready kwa nje mkeka. Na wewe si ready. Kompare ready kona toka ni like hii hadi wewe ready mimi na swali ready kona hadi wewe ndio taoza bigije ya babish lakini afanani chinde ndio da kweli kwa ya babish ndio da kweli kwa ape ni babu ni lati na mimi Chalina,
kuwakemea watakazana hivyo hivyo. Wanajua hapa ndio mje kuwakisha hapa ndio maana wakatenda. Nataka hapa wasi wasi. Watazoea. Sitaki watoto watunzwa tunzwa. Thank you.
What is robot? What is robot? Hey, you only want to try out to my mama. Thank you.
kile chote kwanza. Kacheza kuna unaangalia. Kwa mucho. Kizi nani? Ujana vizuri. Chekani. Ukiwa unakula unataka kucheka cheka. Nice.
Shirani, mbona unaongea sana?